Tunamshukuru pia mzee wetu Daddy Apostle Gabriel Tikiko kwa mipango kama na hii mkubwa. Namshukuru mtu na Mungu kunijalia kibali hii ya kuweza kuleta neno la Mungu mbele ya kusanyiko hili. Madakika yangu ni machache, nataka nipate kufundisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka msalimu aliye pembeni yako mwambie hivi, Yakobo alikufa lakini Petro atatoka gerezani. Msalimie vile, mwambie Yakobo alikufa lakini Petro lazima atatoka gerezani. Inawezekana Herode aliua Yakobo, na alipoona dini imefurahia na Israeli wamefurahia, amepanga pia kuangamiza mtu aitwaye Petro, na Petro iko tayari ndani ya gereza. Lakini kwa maombi yetu kanisa, Petro anaenda toka gerezani. Sema amen. Weka mkono juu, sema Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya Petro. Sema tunaomba kwa ajili ya Petro. Wote walio gerezani, uliowaita kwa ajili yetu, ibilisi ameweka ndani ya gereza. Gereza la umaskini, gereza la zambi, gereza la kukataliwa. Lakini sisi kama kanisa tunaomba Petro atoke ndani ya gereza katika shangilia Bwana Yesu Kristo. Bila kukawia tunaenda kufungua Biblia zetu, nitawasii tusimame kidogo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 12:4. Mathayo sura yake ya 12:4. Mstari wake wa 37. Katika Biblia ya Kifaransa wanasema ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du fils de l'homme. Sijui Reverend unaweza kusomea Kiswahili. Biblia inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuja kwa mwana wa Adamu. Amen. Unaweza kushangilia kwa ajili ya neno, tunaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ukazia kusalimia aliye pembeni yako, umwambie shalom. Kamata mkono yake umwambie shalom. Naona kuna watu hawajaifanya. Tafadhali kamata mkono yake, mwambie nakutakia amani ya Yesu Kristo. Hallelujah. Mgeukie tena mwambie krono profetike. Mwambie krono profetike. Hallelujah. Nina madakika kidogo na kasomo kadogo kanasema yale yaliyotokea wakati wa Noa. Hallelujah. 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 Bado sijasikia amina. Hallelujah. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume. Weka makofi basi mshangilie Yesu. Nasema weka makofi, umpatie Yesu makofi jamani. Hallelujah. Nisikie nianze hivi. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini samaki Mungu akumpa mabawa ya kuruka. Inaweza tokea ukajiuliza ni kwa nini Mungu akupatia ndege mashuari kama ya samaki. Lakini utaelewa kitu, hakuna jambo Mungu ametenda pasipokuwa na makusudio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba lote aliloliumba Mungu ameumba kwa mashabaha, na yote aliyoifanya ni kwa ajili ya malengo. Nataka unipatie masikio nisikie. Mungu aliyoumba yote ndani yake aliweka hekima. Paulo anasema la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Je maumbile haijawahi kuwafundisha. Nataka uelewe ya kwamba wazungu ilipokomaa, ilipoendelea miaka, walijifunza hekima kwa ndege, na wakajifunza hekima kwa samaki wa bahari. Na hekima waliojifunza ilikuwa ya kuweza kuwasaidia ili wapate kuvuka, wapate kufanya safari.
Lakini ingawaje walichukua ndege ama avion ipate kuwasaidia, walichukua bato ipate kuwaongoza, ilileta maprobleme ya mingi. Ikatokea wakaelewa kwa maprobleme ilikuwa ni busol. Sema busol. Sema busol. Nisaidie, sema busol. Unaweza kuwa na ndege, unaweza kuwa na bato, lakini kama una busol. Na Mungu ametuma mkutano huu ili alete busol prophetic kwa ajili ya kanisa, alete busol prophetic juu ya ulimwengu. Dunia ambayo tunamo, pana maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, pana maswali mengi ambayo mataifa wanajiuliza. Dunia ina lazima ya kuelewa nani ataleta mwangaza. Kuna corona, kuna magonjwa, kuna taabu, kuna shida, lakini maswali yote ya dunia bado ni kama hajapata majibu. Mkutano huu Mungu ameleta majibu kwa ajili ya ile maswala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niingie kusema hivi. Bwana Yesu alipokuwa duniani, maandiko yanatuambia ya kwamba ilifikia wakati mitume wanamuuliza, Mwalimu unataka kwenda, lakini utuandikie habari ya dunia, mambo inavyoenenda. Tunataka utupatie krono profetika, utupatie busol, utupatie mwelekeo ya namna tutakavyotembea. Na Biblia yangu inasema ya kwamba Mwalimu alipanda nao kwenye mlima, akawaambia mkrono yenye ndawapatia, sitaweka amo nyakati, sitaweka amo dakika, lakini nitawapa dalili. Dalili itakuwa krono, dalili itakuwa busol. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoanza kuwapatia busol, maandiko yanasema ya kwamba akawaambia ya mingi miaka konkliri, na kuambia yale yaliyotokea wakati wa Noa ndiyo yatakayotokea kabla ya kuja kwangu. Na pale ndio somo langu la jioni ya leo limeingilia. Nataka kwa dakika kidogo niongee pamoja na roho yako, kwa dakika kidogo niongee pamoja na mtu ambaye anataka elewe nini ambayo Mungu anaongea juu ya taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nataka usikie kitu. Kwa nini Mungu anakamata Noa kama krono itakayotuongoza? Kwa nini Mungu hajachukua Musa? Hajachukua Ibrahimu? Hajachukua Yakobo? Hajasema yaliyotokea wakati wa Adam ndio yatakayotokea? Amechukua Noa. Maana wakati wa Noa pana mambo mengi yaliyopitika. Nyakati ya Noa Mungu alitengeneza dunia kwa ajili ya habari ya hukumu ambayo itakayotokea. Nami nataka nikwambie pana mambo yaliyotokea wakati wa Noa, na yale yaliyotokea wakati wa Noa ndio yatakayotokea katika nyakati hizi. Maneno ngapi yalitokea wakati wa Noa? Jambo la kwanza, Biblia inasema wakati wa Noa palitokea kizazi kinaitwa Wanefili. Hawa jamaa walikuwa ni watu jasiri, ni watu shujaa, ni watu waliopendwa, ni watu ambao kila mtu alipomtazama aliona uchamaa, anaweza ikala mwangu, uchamaa naweza penda aoe mtoto wangu, huyu chamaa namtamani pia niwe kama na yeye. Na hawa jamaa walikamata damu yao wakajaza dunia, wakajaa katika dunia. Maandiko yanasema dunia yote ikajaa na machanganyikio. Hebu nisikia, nataka kuongea nao injili, yani ema iwezayo kuleta wokovu. Hili ndilo alinalo Bwana. Wakati wa Noa roho ya machanganyikio ilitokea. Hawa jamaa walikuwa ni mchanganyiko ya malaika walioanguka pamoja na wanadamu waliokuwa duniani, na hii mchanganyiko ikaproduce watu wa jea.
Nyakati hizi ambazo tuko, Biblia inatuonesha kwamba ni nyakati za Noa. Na kila leo mdunia, kila mtu anakimbilia kuojea. Nani hataki kuwa mkubwa? On a toujours la soif de devenir grand. Leo hii kila mtu anataka kuwa grand predicateur, grand chanteur, grand evangelista, grand artista. Kila mtu anakimbilia kuwa na grand eglise, kuwa mkubwa. Na ibilisi ameweka kitu kwetu. Ibilisi ameingiza kitu. Ameingiza roho ya kutaka machanganyikio. Wandugu ngapi wameingia katika uchawi kwa roho ya kutaka kugeuka wachawi kubwa? Watu ngapi wamechanga Mungu pamoja na uchawi? Wamechanga Mungu wao pamoja na giza. Kwa matako ya kutaka kuwa mkubwa. Kila mtu anapenda apande. Roho ya wanefili imetawala. Ili uendelee lazima uchange uliopewa na Mungu pamoja na yale ambayo dunia inaweza kukupa. Sema roho ya wanefili. Sema roho ya wanefili. Sema tena roho ya wanefili. Pia mimi nataka niongee na wewe kitu. Dans la Bible, Babylone est toujours attachée à la grandeur, mais Jérusalem est attachée à la sainteté. Ukitaka machanganikio, ukitaka wanibifu, ongoza roho yako katika kupenda kutawala. Wengi waliopenda kutawala, waliopenda kuwa kubwa, wamejichanganya. Maana ukuwa wengi uko atashe na machanganyikio. Na wote waliotafuta utakatifu walipoinuliwa na Mungu, ukuwa uliwafuata. Sikia, haiko shetani tu ndio anenuaka. Bwana wa majeshi ana uwezo ya kuinua. Maandiko yanasema anamuinua mnyonge toka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongeza kitu cha pili, nini iliyotokea wakati wa Noa. Maandiko yanasema wakati wa Noa kulitokea roho ya uchafu. Uchafu uliongezeka. Leo katika dunia, upende wala usipende, pana machafuko yanaongezeka. Ukahaba umekuwa mingi, pombe zinakuwa mingi, ushoga umejaa. Mambo yote yamekuwa mabaya. Mambo yote yameharibika. Mambo yamekuwa machafu. Hata walio wengi wamesahau habari za utakatifu wa Mungu. Maana machafuko yameenea kona zote. Machafuko yamekamata mahali pote. Machafuko imekamata ulimwengu wote mzima. Lakini nyakati kama na zile zilitokea wakati Noa alipokuwa, maandiko yanasema watu walikuwa wachafu, watu waliishi uchafu, watu walimwacha Mungu, watu walimsahau Mungu, watu walitupilia mbali wokovu. Hebu nisikie, nisikie. Biblia inasema wakati huu palitokea na mtu aliyeitwa kwa jina la Noa. Noa alitokea wakati ambapo machafuko yako, wakati ambapo dunia imeharibika. Maandiko yanasema Mungu akamwona Noa amepata kibali machoni pake. Na alipopata kibali machoni pa Bwana, Biblia inasema Mungu akamwambia, nataka leta suluhisho kwa dunia. Hebu nisikie, katika yote tunayopitia, Mungu anaandaa kuleta suluhisho. Mungu ataleta suluhisho. Pana suluhisho ndani ya taabu yako. Pana suluhisho katika shida yako. Pana suluhisho katika mateso ya ulimwengu. Bwana tukuzwe. Haleluya. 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 Sikia niseme. Suluhisho ambalo Mungu aliandaa kwa wakati wa Noa haikuwa kuambia watu waache uchafu. Watu waliishi uchafu.
watu walikuwa wakaidi, watu walikuwa wabaya, watu waliishi giza, watu waliishi ubaya. Mungu akaleta suluhisho, na suluhisho haikuambia watu acheni uchafu. Hapana, maana Mungu anajua unaweza acha uchafu, lakini kama hauyapokea dawa utarudia ndani ya uchafu. Mungu ikabidi andae suluhisho. Sikia ikwambie yaliyotokea wakati wa Noa, katika giza la usiku, katika machafuko mengi, katika dhambi mingi, pana dawa aliyoleta Yesu, pana dawa aliyoleta Yesu. Akaambia Noa, tengeneza safina ili kila atakaye ingia ndani ya safina atapona. Noa, suluhisho ni safina. Sema safina. Sema safina. Sema safina. Sema safina. Bado sijasikia sauti. Sema safina. Sema tena safina. Okay, nisikia. Changilia kwanza Yesu kwa makofi kwa ajili ya safina. Nisikia. Nini kimetokea? Biblia nasema uchafu nazidi kuwa nyingi. Mungu analeta suluhisho. Noa alifikiri batamwambia hivi, nimekuja hukumu dunia juu ya dhambi ya dunia, nimekuja hukumu dunia juu ya matendo mabaya. Sa suluhisho, ambia watu waache ubaya, ambia watu wakuwa babie, wakuwa babon type. Mungu akashanje mentalite. Sema kubadilisha system. Sema system. Sema tena system. Mungu akaleta sistemu ya mpya. Akasema suluhisho ni kuingia ndani ya safina. Ni kuingia ndani, ndani ya safina. Ni kuingia ndani, ndani ya safina. Sikia, swali niko nayo, nataka leo tujibiane pamoja na wewe, na hapa ndipo palipo ujumbe. Oh my God, my God, my God, my God. Nisikie. Noa aliyepewa neema, aliyeitwa mhubiri wa habari, umuone mbarabara anaingia kuambia watu. Mungu anasema muache mabaya maana atangamiza dunia. Mungu anasema waache mabaya maana atangamiza dunia. Na kuambia ile ingekuwa injili yenye inarate. Kuambia watu waache dhambi ili wakuje kwa Yesu Kristo, hiyo sio injili ya kweli. Injili ya kweli, njoo na dhambi yako, pana yule anayeondoa makosa na dhambi, anaitwa Yesu Kristo, awezaye kuokoa, awezaye kusamehe, awezaye kuponya, anaitwa Yesu Kristo. Amen. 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 Katika uharibifu Mungu anatuma mtu akuye na ujumbe. Mungu anamwambia ujumbe ni kuambia watu walio wazuri na walio wabaya, walio wazuri na walio wabaya, yote ndani ya safina. Ulisini, uliiba, umetenda mabaya, ingia ndani ya safina. Wewe uko fotipe, wewe uyue vya kufanya, ulisha uwa sana, umejitahidi kuacha ubaya, umejaribu, umeshindwa. Suluhisho ndani ya safina. Na wewe umetoa mamimba, na wewe umejaribu kupendeza Bwana, umeshindwa. Suluhisho ndani ya safina. Na wewe ndio mwana baka watoto ya watu. Mtu akiacha telefoni, manake ile telefoni haina problem. Suluhisho ndani ya safina. Ulijaribu miaka mingi, umependa na wewe ugeuke wa Mungu, umefanya matendo, umeshindwa. Pana suluhisho. Njoo ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini safina si kwa ajili ya watu walio wabaya tu. Hapana. Safina ni kwa ajili pia
ya wale walio na matendo mema, ya wale walio watu wa dini, ya wale walio pia na matendo mema. Inga uwaje matendo yako, auwezi ukaokoka. Njoo ndani ya safina. Hebu nisikie, madini zote za dunia, dini zote za dunia, wote wanafundisha watu maisha ya utauwa, maisha ya utakaso, maisha ya kutulia, ya kuepuka mabaya. Hakuna dini mudunia haifundishake watu matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. L'évangile n'est pas la morale. L'évangile n'est pas la morale. Kila dini inafundisha watu matendo yaliyo mema, matendo yaliyo mema, lakini haiwezi kaokoa, haiwezi kaokoa. Babudista pia wanafundisha matendo mema. Suluhisho, sema safina, sema safina. Sali mwenza kumwambia safina, mwambie safina, mwambie tena safina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie, Mungu alipotaka kuharibu alikuwa anatumia mambo mawili. Jambo la kwanza ni mvua ama maji, jambo la pili ni moto. Katika wakati wa Noa alitumia maji ili yaangamize, ili yahukumu. Lakini wakati wa Loti maandiko yanasema alitumia moto ili yahukumu. Sikia, alipotumia maji aliangamiza ulimwengu wote mzima, lakini alipotumia moto aliangamiza miji miwili. Hukumu ya Mungu yote inakuja kwa maji na kwa moto. Ndio maana alipotaka hukumu Israeli, Biblia inasema alifunga mvua wakati wa Elia. Alihukumu Israeli kwa kufunga mvua. Alipofunga mvua, mataifa yote ya Israeli walikaa ndani ya shida, ndani ya njaa, na walikufa. Lakini wakati wa Loti alipotuma moto aliangamiza watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi wakati wa Noa ambapo Mungu ameandaa kuhukumu ulimwengu kupitia maji ya mbinguni ambayo ni neno lake Yesu Kristo. Ndio maana Yesu amesema, mimi sikuja kuhukumu dunia, lakini neno mnayosikia, hii mkutano na hii injili, hii habari njema unayohubiriwa, pana siku itahukumu maisha yako, pana siku utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana mina glory. Mpe Bwana mina glory. Mpe Bwana mina. Amina. Sikia nimalizie hapa. Wakati wa Noa, Mungu anataka hukumu. Mungu akasema hivi, Noa anataka ni hukumu dunia. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayetembea na mambo mawili. Jambo la kwanza, anatembea pamoja na asira. Jambo la pili, anatembea pamoja na upendo. Wakati asira ya Bwana inasimama ni ili kuileta haki yake Mungu, lakini wakati upendo wake unasimama ni ili kuileta neema yake. Katika asira Mungu akapenda ahukumu dunia, lakini upendo yake ikamia Noa, nataka pia niokoe hawa jamaa. Wale ambao hasira inapenda wahukumu, upendo inapenda iwaokoe. Parti moya ya Mungu inapenda ihukumu, iangamize. Yengine parti nasema, na hukumu wae bale wenye niliumbaka, wale niliowapenda. Sikia, ndio maana mkitabu ya Ezekiel anasema hivi, namtafuta mtu atakaye kesha anikataze nisipige hawa jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magharibi ya leo nimekuja kuhubiri habari ya upendo wake Mungu, habari ya upendo yake Bwana. Yule ambaye ameona mabaya yako na hasira yake imewaka juu yako, anakwambia pana suluhisho. Leo mpatie Yesu maisha yako. Yeye aliye safina, yeye aliye safina yetu, yeye anayeponya, anaponya na okoa, anaponya na okoa, anaponya na okoa, anaponya, anaokoa, anaponya, anaokoa. Na leo anaweza kaiponya tena maisha yako.
Nimalize kusema hivi. Kuna ujumbe anaotuma Mungu juu ya moji wa Bukavu na juu ya wote wanaosikia sauti hii. Pana ujumbe anaoituma. Pana ujumbe anaotuma. Ni ujumbe wa msamaha. Ni ujumbe wa upendo. Ameona shida yako. Ameona matatizo yako. Ameona unavyojitahidi kumpenda. Anaona unavyojitahidi kutaka ukuo wake. Lakini umejaribu umeshindwa. Umetenda matendo mema umeshindwa. Umejitahidi kufanya mafungo umeshindwa. Pana suluhisho ambalo ni safina ya Noa. Safina ya Noa. Safina ya Noa. Safina ya Noa. Nataka unisaidie kidogo pale ulipo. Tuombe Mungu kidogo. Nataka tuombe Mungu kidogo. Nataka tuombe Mungu kidogo. Nataka tuombe Mungu kidogo. Nataka tuombe Mungu kidogo.